Hapa ni Kylian Mbappe versus Erling Haaland. Kwanza tuanze kwa kufahamu majina yao kwa urefu. Mbappe anaitwa Kylian Mbappe Lottin. Haaland anaitwa Erling Braut Haaland. Kylian Mbappe amezaliwa katika nchi ya Ufaransa, huku Erling Haaland akizaliwa katika nchi ya Norway. Umri wa Kylian Mbappe ni miaka 26, umri wa Erling Haaland ni miaka 25, wamezidiana mwaka mmoja. Kylian Mbappe ameanza kucheza soka katika mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 16. Kwa sasa hivi ana miaka 10 kwenye soka. Erling Haaland alianza kucheza soka 2016 akiwa na miaka 16, kwa sasa ana mwaka wa 9 katika soka. Klabu ya kwanza kwa Kylian Mbappe kuitumikia ilikuwa ni AS Monaco ya kule nchini Ufaransa. Baadaye akatimkia katika klabu ya PSG Paris Saint-Germain ya kule Ufaransa, then ndo Real Madrid. Upande wa Erling Haaland alianzia katika klabu ya Brann FK kule nchini Norway, baadaye akahamia katika klabu ya Molde FK, baadaye akahamia katika klabu ya Red Bull Salzburg ama RB Salzburg ambayo iko kule nchini Austria. Then akaenda katika klabu ya Borussia Dortmund. Kwa sasa yuko katika klabu ya Manchester City. Kwa hiyo Erling Haaland tayari ameshazitumikia klabu 5 tofauti: Brann FK, Molde FK, RB Salzburg, Borussia Dortmund pamoja na Manchester City. Then upande wa Kylian Mbappe amezitumikia klabu 3 mpaka sasa: AS Monaco, PSG pamoja na Real Madrid. Kylian Mbappe alianza maisha yake ya soka akiwa kama winga, ndiyo position yake ya awali ambayo alikuwa akicheza, lakini kwa sasa anacheza kama mshambuliaji wa kati pale katika klabu ya Real Madrid. Kwenye klabu zake zote za nyuma, akiwa AS Monaco, akiwa katika klabu ya PSG, alikuwa akicheza kama left winger, lakini Real Madrid wameweza kubadilisha ile position yake. Sasa kwa upande wa Erling Haaland, yeye ameanza maisha yake ya soka akiwa kama striker kuanzia katika Brann FK mpaka katika klabu ya Manchester City. Kylian Mbappe katika maisha yake yote ya soka ameweza kucheza michezo 535 katika miaka 10 ambayo ameweza kucheza soka, na upande wa Erling Haaland ameweza kucheza michezo 370 kwa miaka 9 ambayo ameitumikia soka. Kylian Mbappe ana jumla magoli 393 tangu aanze kucheza soka, huku upande wa Erling Haaland akiwa na magoli 300 tangu aanze kucheza soka. Michezo 370 kwa Haaland, magoli 300, michezo 535 kwa Kylian Mbappe, magoli 393. Magoli ambayo Kylian Mbappe ameweza kufunga katika clubs, yani ukizungumzia AS Monaco, kaizungumzia PSG pamoja na Real Madrid, ameweza kufunga magoli 340, huku upande wa Erling Haaland magoli ya clubs Manchester City na klabu zote ambazo aliwahi kupita amefunga magoli 249. Magoli katika timu zao za taifa, Kylian Mbappe ameweza kufunga magoli 53, huku Erling Haaland akifunga magoli 51 katika timu yake ya taifa ya Norway. Kylian Mbappe akifunga magoli 53 katika timu yake ya taifa ya Ufaransa. Magoli ya UEFA Champions League kwa Kylian Mbappe tangu aanze kucheza UEFA akiwa na klabu tofauti ameweza kufunga magoli 60 katika UEFA Champions League, huku Erling Haaland kwenye UEFA Champions League akifanikiwa kufunga magoli 52 toka yuko kule Borussia Dortmund mpaka Manchester City. Ana magoli 52 katika mashindano ya UEFA Champions League. Kylian Mbappe ana hat-trick 23, yani katika michezo 23 ameondoka na magoli 3, huku upande wa Erling Haaland akifunga hat-trick 27 katika maisha yake ya soka. Kylian Mbappe ana jumla ya makombe 20 tangu aanze kucheza soka, huku upande wa Erling Haaland akiwa na makombe 10 tu. Kylian Mbappe ana World Cup 1, kombe la dunia 1, huko upande wa Erling Haaland akiwa na kombe la dunia 0, akiwa hana kabisa kombe la dunia. Kylian Mbappe hana kombe la UEFA Champions League. Akiwa PSG aliondoka Hola na
Real Madrid bado pia hajaweza kuchukua UEFA Champions League wala hajaweza kucheza fainali yoyote ya UEFA Champions League, huku Erling Haaland akiwa na UEFA moja akiwa na Manchester City. Wachezaji hao wote wawili, Kylian Mbappe pamoja na Erling Haaland, hawajaweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or mpaka sasa, pamoja na kuwa Kylian Mbappe anaongoza kwenye nominations kwa miaka 8. Kylian Mbappe amekuwa kwenye ile ranking ya top 10 ya Ballon d'Or toka mwaka 2017 mpaka sasa 2025 amekuwa yuko kwenye ile top 10 ya Ballon d'Or. 2017 Kylian Mbappe alishika nafasi ya 7, 2018 akashika nafasi ya 4, 2019 akashika nafasi ya 6, 2021 akashika nafasi ya 9, 2022 akashika nafasi ya 6, 2023 akashika nafasi ya 3, 2024 akashika nafasi ya 6, 2025 akawa nafasi ya 7. Hii ambayo imemalizika juzi akichukua Ousmane Dembele. Kylian Mbappe alimaliza nafasi ya 7. Ni mwaka 2020 tu ambao hakuweza kuwa nominated kwa sababu Ballon d'Or iliweza kukanseliwa kwa sababu za COVID-19. So Kylian Mbappe ameweza kuwa katika nominations za Ballon d'Or kwenye ile top 10 ranking ya Ballon d'Or kwa mara 8, huku Erling Haaland akiwa kwenye nominations za Ballon d'Or kwa mara 5. Alianza kuwa nominated mwaka 2021 akawa nafasi ya 11 kwenye ranking za Ballon d'Or, 2022 akawa nafasi ya 10, 2023 akawa katika nafasi ya 2 kipindi kile ambapo Lionel Messi aliweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, 2024 akawa katika nafasi ya 5 na 2025 ameweza kumaliza katika nafasi ya 26 kwenye ranking za Ballon d'Or. Yes, ilikuwa ni Mbappe versus Erling Haaland. Hawa ndo wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaja kuifikia ile idadi ya mabao 1000 katika maisha yao ya soka. Hawa ndo goal scorers machine. Ukiwazungumzia mitambo ya mabao, ukizungumzia mitambo ya mabao, basi haya majina huwezi kuacha kuyataja kwenye swala zima la ufungaji wa magoli. Katika huu msimu wa 2025 wameupania kweli kweli. Kylian Mbappe anafunga kila mechi, Erling Haaland anafunga kila mechi. Yani wawili hawa, option pekee ya kuwazuia kufunga Erling Haaland na Kylian Mbappe basi ni kutokuwepo tu mchezoni. Labda wapate injury ama wasiwepo katika mchezo ndo hataweza kufunga, lakini this time around wana hasira kweli kweli, wanafunga kila mechi. Imagine kwa msimu huu tangu umeanza bado huko mwanzoni kabisa, mechi chache sana ambazo zimechezwa. Tayari Erling Haaland ameshafunga magoli 20 katika michezo 12 tu ambayo ameweza kucheza kwenye msimu huu wa 2025-2026, huku upande wa Kylian Mbappe akiwa na magoli 18 katika michezo 13 aliocheza mpaka sasa kwenye mashindano yote. Hawa jamaa wako very serious sana na huu msimu. Sasa imagine magoli 18 kwenye michezo 13. Imagine magoli 20 kwa Erling Haaland katika michezo 12 tu katika mashindano yote. Ni noma sana. Sasa kwa nini watu wanasema kwamba hawa jamaa wawili wanaweza kufikisha yale magoli 1000? Tuangalie kwanza, wana uwezekano wa kufikisha hao magoli 1000? Ni kweli wanaweza? Tuchukulie mfano kama wataweza kucheza mpaka umri wa miaka 40 ambayo yuko nayo CR7 Cristiano Ronaldo, basi kama Kylian Mbappe ataweza kufikisha miaka 40 akicheza soka, basi bado ana miaka 14 ya kuendelea kucheza soka. Katika miaka 14 manake atatakiwa kufunga magoli 71 kila msimu ili kuweza kufikisha magoli 607 ambayo amebakisha ili kuifikia ile idadi ya magoli 1000, kwa sababu mpaka sasa Kylian Mbappe ana magoli 393. Kwa hiyo ukitoa 1000 toa 393 utapata 607. Kwa hiyo kila msimu atatakiwa kufunga magoli 71 ili aweze kufikia idadi ya magoli 1000 atakapofika umri wa miaka 40. Kumbuka na miaka 26, kwa hiyo amebakisha miaka 14 ili kuweza kufikia umri wa miaka 40.
Vipi kuhusu upande wa Erling Haaland? Upande wa Erling Haaland ambaye ana magoli 300 mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 25. Magoli 300 ukitoa kwenye ile 1300 unapata magoli 700. Kwa hiyo Erling Haaland amebakisha magoli 700 kuweza kuifikia ile idadi ya magoli 1000. Kwa hiyo kama ataweza kufika katika umri wa miaka 40 akiwa bado analisakata kabumbu kama kina CR7 basi mpaka sasa amebakisha miaka 15 kuweza kufikia umri wa miaka 40. Kwa hiyo katika kila msimu atatakiwa kufunga magoli 66 kila msimu ili aweze kuifikia idadi ya magoli 1000, kwa sababu ukiangalia amebakisha magoli 700. Ili aweze kufunga magoli 700 basi atatakiwa kufunga magoli 66 katika kila msimu ili aweze kufikia magoli 1000. Unamuona nani akiweza kuyafikia magoli 1000 kati ya Kylian Mbappe na Erling Haaland? Ni nani ana possibility kubwa ya kuweza kuyafikia magoli 1000? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata mastori mengi zaidi ya kimichezo. Kumbuka ulikuwa na mimi Dennis Dinominator. Baki na sisi kwa mastori mengi zaidi ya kimichezo. Asante.